Hello guys, karibu kwenye channel yangu. Tunaenda kupika bagia za dengu. Huo ni unga wangu wa dengu na hapo nimeweka robo kijiko cha baking powder, nimeweka chumvi kidogo. Hiyo ndo step ya kupika bagia zako za dengu. Inategemea na kiasi ambacho utapika. Hapa ni unga robo nimegawa mara mbili. Kwa hiyo kama utapika unga nusu, unga kilo, utaweka kijiko full, kijiko kimoja cha baking powder. Hatua inayofuata baada ya kuweka hivyo, utaweka mboga ambazo unazipendelea. Kwa mimi leo nitaweka hoho na kitunguu maji tu. Wengine huwa wanaweka giligilani, wanaweka hoho, wanaweka carrot. Inategemea na wewe vile unapenda bagia zako ziwe. Kwa siku ya leo mimi naweka hoho na kitunguu maji tu. Ladha yake pia ni nzuri sana. Ukijaribu hivi ladha yake ni nzuri na utaipenda sana. Kitunguu pia nitakata kidogo kidogo ili kiwepo katika kila bagia. Ukikata makubwa kuna bagia zingine zitakosa. Kwa hiyo utakata pia na kitunguu chako. Baada ya hapo unachanganya unga wako. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, ndo mara ya kwanza umeangalia video yangu, please kumbuka kulike, comment, lakini pia subscribe. Ukisubscribe unajiunga na channel yangu na unapata kujifunza mambo mengi sana kuhusu kutunza nywele, kuhusu mapishi ya vitu mbalimbali ambao tunapeana ujuzi hapa. Baada ya kuweka mboga zako ambazo utapendelea utachanganya, na baada ya hapo tunaweka maji, na maji ya baridi. Ni maji ya kawaida tu yale ya nyumbani. Sio ya baridi sana, ni maji yalitoka kwenye room temperature ya kawaida. Kwa hiyo utakoroga mpaka unga wako uwe mzito. Usiwe mzito sana. Ukiwa mzito sana bagia zako zitakuwa ngumu. Kwa hiyo hakikisha unaweka level ya kati. Usiwe mlaini sana, ukiwa mlaini sana zitajaa mafuta. Kwa hiyo hakikisha level yako inaonekana kama hiyo hapo. Yaani unakuwa ni mzito, sio mzito sana na sio mwepesi sana. Baada ya hapo ukisha koroga kama hivyo, utaandaa mafuta yako jikoni yakiwa yamepata moto. Basi utakuwa unaweka bagia zako kiasi wewe unachopendelea. Bagia zinaga shape yake ni shapeless, kwamba utaweka tu hivyo, shape yake itajiunga yenyewe zikiwa jikoni. Na mimi napendelea kuweka hivyo. Utaweka na kijiko au kitu chochote ambacho unaweza kuchotea. Kama hapo mimi nawekea na hizo measuring cups. Ni rahisi, ni simple na zinachukua muda mchache sana kuiva. Kwa hiyo utafanya hivyo, na baada ya hapo utakuwa unazigeuza, na mwisho wa siku zinakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa majumbani. Kumbuka unga ukiwa mlaini sana zitajaa mafuta. Yaani ukiwa kizeko kwenye mafuta, baadaye ukija kula unakuta zimejaa mafuta. Ukiwa mgumu sana zinakuwa ngumu. Kwa hiyo zingatia unga wako usiwe mgumu, usiwe mzito sana, wala usiwe mwepesi sana. Baada ya hapo kama inavyoonekana hivyo, bagia zangu zipo tayari kwa ajili ya kutolewa jikoni. Kupika bagia ni simple, ni very simple. Ni kitu ambacho unaweza ukapika kwa dakika 5 na ukawa umemaliza, hazina mambo mengi. Baada ya hapo bagia zangu zinaonekana hivyo. Zimekwisha kuiva, rangi yake ni nzuri na ladha yake ukija kuionja ni tamu, utaipenda sana. Kama umependa video yangu mpaka hapa, asante kwa kuangalia. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe.